Okay guys, tunaangalia namna ya kuweza kuchange properties za line, yani line type. Kama unataka iwe ni center line, unataka iwe ni dotted line au whatever unavyotaka. Kwa tuashume maybe una seko yako hii hapa hivi, hapa unataka kuchora center line. Unaweza ukachora line labda hii hapa. Hii ni center line, ngoja tuiweke at the center kabisa hapa, kwamba sasa hii ni center line, lakini center line tunajua inakuwa gani, ni dotted line ambao kunakuwa na doti ndefu na ambayo ni fupi kidogo. Kwa namna ya kuweza kubadilisha line properties, unachokifanya ni utatype line type ambao ni hapo, then utaklik enter. Cha kwanza kabisa tukiangalia hapa kwenye line type ambazo tulizonazo, kuna hii hapa ya kwanza, kuna by block na kuna hii hapa continuous line, lakini sisi tunahitaji center line ambayo haipo hapa. Kwa utakachokifanya ni unaingia hapa kwenye load, una load hiyo center line. Kwa utakuja hadi hapa, utatafuta hiyo center line ambazo tunaangalia. Kuna hii hapa aina ya kwanza ya center line, kuna aina ya pili, kuna aina ya tatu. Kwa labda tuashume sisi tunataka hii hapa, kwa utaklik kwenye hiyo hapo, then okay, utaona hapa imesha ongezeka hiyo center line. Kwa hiyo vyovyote vile, yani aina ya line yoyote ambayo unataka kuitumia ukiwa unahitaji, utakuja hapa kwenye kuload, afu utachagua kutokea huku, utachagua aina ya line ambayo unaitaka, then utaklik okay, itakuwa then imeongezeka. Ukishamaliza hapo una close. Sasa ukitaka kubadilisha hii hapa kuwa dotted line, kitu unachokifanya ni utaklik kwenye hiyo line, then una right click. Ukilight click unakuja kwenye properties, una click okay. Baada ya hapo kutatokea ka window kamoja hivi kadogo upande huku ambao ndio hii hapa. Kwa hiyo utakuja upande wa hii hapa line type, utaklik. Baada ya hapo una click hapa kuangalia aina za line ambazo uko nazo. Kwa hiyo sisi tunataka kubadilisha kuwa center line, then utakuja kwenye hii center line, utaklik okay. Baada ya hapo unaweza ukaja ukabadilisha line type scale, ambayo line type scale, kwa hiyo kama hapa ni scale ipo ya 1, kwa unaweza ukaamua wewe uweke ngapi kulingana na unavyotaka. Unaweza ukaweka kwamba scale yake iwe ni 2 labda, au ukitaka iwe 3, ni wewe tutakuwa unaangalia jinsi inavyovali. Utaklik okay. Baada ya hapo uta escape. Ukiangalia hii line ni kama haionekani kabisa hizo dotted line, kwa hiyo ni kwamba hapo scale yetu hii hapa ni ndogo zaidi. Kwa kitu unachokifanya ni utai-click tena, utakuja kubadilisha scale hapo, utaweka labda hata 30 enter, alafu then una escape hapa. Kwa unakuta tayari imesha badilika, ni hapa kuna dot kubwa na ndogo. Kwa hiyo ina depend na ukubwa wa mchoro wako, ndo inakuwa inaonekana vizuri na unakuwa una uwezo wa kubadilisha scale yako.